Na mhujambo na karibu mpenzi msikilizaji wa idhaa ya Radio Urumuri. Karibu ni kufahamishe yaliyomo nje na ndani ya Afrika. Ni taarifa za siku ya saba ya mwezi wa nane mwaka wa 2019. Jina langu ni Michael Barnabe. Umoja wa Ulaya umetoa afungu jipya la msaada kwa ajili ya wahanga wa ukame katika maeneo yaliyo mashariki mwa Afrika. Kamishna wa umoja huo Christos Stylianides amesema afungu hilo la euro milioni 50 litaelekezwa Somalia, Ethiopia, Kenya na Uganda kusaidia dhidi ya kitisho cha njaa. Kwa jumla umoja wa Ulaya umetoa msaada wa euro milioni 366.5 kwa ajili ya ukanda huo tangu mwaka uliopita wa 2018. Kwa mujibu wa maelezo ya kamisheni ya umoja wa Ulaya, watu milioni 13 katika upembe wa Afrika wanaishi kwa kutegemea chakula cha msaada. Tuangazie yanayojiri kule Tunisia, ambapo waziri wa ulinzi wa taifa hilo Abdel Karim Zibid leo amewasilisha maombi ya kushiriki katika uchaguzi ujao wa urais wa nchi hiyo unaotarajiwa kufanyika mwezi ujao. Hayo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Tunisia TAP. Hatua hiyo inafuatia siku moja baada ya kundi la wanaharakati wa Kiislamu Ennahda wenye msimamo wa wastan na lenye ushawishi mkubwa nchini Tunisia kumteua naibu mkuu wa kundi hilo Abdel Fattah Morru kugombea katika uchaguzi huo urais wa Septemba 15. Zibid anaungwa mkono na chama tawala cha Nida Atones na chama cha mrengo wa kati kulia cha Afak. Waziri huyo wa ulinzi mwenye umri wa miaka 65 amejiuzulu wadhifa wake mara baada ya kutangaza azma yake ya kugombea urais. Mpaka sasa kuna wagombea zaidi ya 20 waliotangaza nia ya kugombea urais, ikiwa ni pamoja na rais wa zamani wa mpito wa Tunisia Mosef Mazuki. Serikali ya Msumbiji na waasi wa Renamo wamemaliza mchakato wa muda mrefu kutia saini mkataba wa amani unaolenga kumaliza vita vya muda mrefu. Jumanne wiki hii, Rais Felipe Nyusi na kiongozi wa Renamo Osufo Momade walitia saini ya mkataba huo mbele ya wageni mashuhuri na marais wa nchi jirani jijini Maputo, na kuwapa kutorudi tena kwenye mapambano. Umoja wa Mataifa umeelezea hatua hii kama ya kihistoria itakayoleta amani ya kudumu nchini humo. Kundi la waasi la zamani la Renamo, ambalo kwa sasa ni chama kikuu cha upinzani nchini Msumbiji tangu mwaka wa 1990, kilirudi kushika silaha mnamo mwaka wa 2013 kwa madai ya kugawana madaraka sawa. Tangu kupata uhuru mnamo 1975, Msumbiji imeendelea kutawaliwa na chama cha Frelimo, chama cha kihistoria cha Samora Machel. Mkataba huo ni jaribio la tatu la kuweka amani ya kudumu kati ya mahasimu hao wawili. Hatua hiyo imekuja ikiwa imesalia miezi michache kabla ya uchaguzi mkuu uliopangwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Alhamisi Agosti mosi, Filipe Nyuso na Osufo Momade walisaini mkataba wa kusitisha uhasama mbele ya marafiki zake marais wa Afrika Kusini na Rwanda. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi aliahidi kuimarisha amani ya kudumu. Wapiganaji 5200 wa Renamo sasa wanatakiwa kukabidhi silaha zao kwa serikali ya Msumbiji. Kutoka Msumbiji tuangazie yanayojiri nchini Kenya haraka upesi, ambapo shughuli za bunge la taifa nchini Kenya zimesitishwa Jumatano baada ya mbunge wa kiti cha wanawake kaunti ya Kwale kuingia bungeni na mtoto wake.
Christopher Omulele ambaye alikuwa na hudumu kama speaker aliamuru Bi Zuleika Hassan ambaye alikuwa ameingia na mwanawe mwenye umri wa miezi mitano kuondoka bungeni akisema kuwa bunge sio mahala sahihi pa kumlelea mtoto wake. Baadhi ya wabunge wanaume na wanawake hata hivyo waliunga mkono hatua ya Bi Zuleika kumleta mtoto wake bungeni na wakamtaka aendelee kubakia ndani ya bunge na hivyo kusababisha kusitishwa kwa shughuli za bunge. Speaker aliamua kumuita afisa wa usalama wa bunge kumuondosha Bi Hassan ambaye wakati huo alikuwa amezingirwa na wabunge wenzake wanawake. Mwaka wa 2013 wabunge walipitisha mswada ulioagiza tume ya huduma za bunge kutenga chumba mahususi katika majengo ya bunge kwa ajili ya wabunge wanawake kuwanyonyesha wanao. Hata hivyo, hili bado halijatekelezwa miaka sita baadaye. Unazidi kusikiliza taarifa za Radio Urumuri. Shukrani zaidi kuendelea kuwa nasi. Sasa tuangazie yanayojiri nje ya Afrika. Rais wa Marekani Donald Trump amesafiri kuelekea katika miji miwili ambayo ilikumbwa na mashambulizi ya bunduki yaliyowaua watu 31. Hata hivyo kiongozi huyo anasubiriwa na mapokezi baridi akishtumiwa kuchochea chuki kwa kauli zake za kibaguzi. Mamea wa miji hiyo miwili, Dayton na El Paso, wamemtaka Trump kuacha kuwashambulia wahamiaji na maandamano yamepangwa dhidi ya rais huyo. Akizungumza kabla ya kuanza safari yake, Trump ametupilia mbali shutuma dhidi yake akisema wanaomkosoa wanajaribu kujifurahisha kisiasa. Asilimia 85 ya watu wazima nchini Marekani wanaamini kuwa malumbano ya kisiasa nchini mwao yanachukua mkondo usio sahihi, wengi wao wakimtuhumu Trump kuchangia pakubwa katika hali hiyo. Hayo ni kwa mjibu wa utafiti wa maoni uliofanywa na kituo cha Pew hivi karibuni. Kwingineko, Uturuki na Marekani zimekubaliana kufungua kituo cha operesheni za pamoja kitakachoshughulikia mzozo kati ya Wakurdi na vikosi vya Uturuki kaskazini mwa Syria. Tangazo lililochapishwa leo Jumatano na Wizara ya Ulinzi ya Uturuki linasema nchi hizo mbili zimekubaliana kuanzisha bila kuchelewa hatua za mwanzo za kuondoa wasiwasi wa Uturuki. Ubalozi wa Marekani mjini Ankara pia umetoa tangazo lake kuhusu makubaliano hayo. Hata hivyo, hakuna upande wowote uliogusia masuala mawili nyeti ambayo ni ukubwa wa ukanda salama unaopendekezwa kuwekwa kaskazini mwa Syria na nchi itakayoongoza operesheni hizo za pamoja. Kwa taarifa hiyo natamatisha taarifa za Radio Urumuri kwa siku ya leo ya 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Nikurudishie shukran kwa kuendelea kufurahia matangazo na vipindi vya idhaa hii uipendayo. Nikutakie usiku usiokuwa na matatizo ya mbu wala mke. Jina langu ni Michael Barnabe. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.